niaje bro fit fit niaje wewe aire si ndio aire bana ni mbili uko fit mzee simu yangu imedena dai ku boost nani akona charger ya iPhone uko na charger kwani wewe hauna mimi atumia hii tafuta pesa bana hiyo ndio bro na yani uko na demrembo amebeba haga lakini hadi una njeni Tafuta pesa bana. Oh, pesa wasikana wenyewe na hiki. Wanaume huko na malizia ndo. Ana tesi. Yeye anateseka na hii simu. Anajanga kuniambia anatesa. Ndio. Ona tesa na hii. Ona vitu viko na pesa. This man. Bana ndege bana. Acha na vitu fala bana. Hii nini unatembea nao bana? No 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 no. Tafuta charger kwanza hata si ndio tafuta charger.